Tulete Mama Martha Karua. Wananchi oye. Wananchi oye. Kazi ile tuko nayo ni kidogo. Ni harambe ya kumsukisha Zakayo ashuke chini. Tulimpatia notisi ashuke akakataa. Wakati wa kumshukisha kama wananchi umefika. Weka sahihi yako. Aende nyumbani kwao Sugoi. Jitokeze kwa maandamano na kuweka sahihi tutoe Zakayo. Asanteni sana Mwangi wa Iria.